Rai hiyo imetolewa hii leo na Mhashamu Baba Askofu Mkuu Mstaafu Paul Ruzoka wa Jimbo Kuu Katoliki Tabora wakati wa adhimisho la misa takatifu ya sherehe ya Utatu Mtakatifu iliyofanyika katika kituo cha Hijaifucha. Utatu Mtakatifu ni agizo la Mwenyezi Mungu kuthibitisha imani ya kila mmoja wetu kwa kupokea sakramenti mbalimbali, tukianza na sakramenti ya ubatizo. Huyu atakaye sadiki na kubatizwa, huyo ndiye atakayeokoka. Lakini haokoki tu kwa kubatizwa, bali kwa kuwa mzingatifu wa mausia ya Mwenyezi Mungu, ikiwa ni pamoja na amri zake na mafundisho mengine yote anayopata. Siwe na naye anayekuwa mkengeufu wa yale ambayo tayari alishaagizwa kuyaishi na kuyazingatia. Ndicho ambacho tumesikia katika injili ya leo. Aidha, kutokana na video fupi iliyosambaa katika siku za hivi karibuni inaomuonesha mtu mmoja akieleza ni kwa jinsi gani Utatu Mtakatifu haujaainishwa katika vitabu vya dini, hasa Biblia, Askofu Mkuu Paul Ruzoka akalitolea ufafanuzi swala hili. Kama wiki mbili tatu hivi zilizopita, nilikuwa naangalia taarifa moja kwenye hii mitandao ya kijamii, na alikuwepo mhubiri mmoja kama ninavyofanya sasa, ambaye alikuwa anawasadikisha watu kwa nguvu kabisa, na ameshika Biblia mkononi, anawaambia, anasema hakuna katika maandiko matakatifu, hakuna Utatu Mtakatifu unapozungumziwa. Hata wakumbuki kwamba kule kufanya ishara ya msalaba tayari ni kukiri uwepo wa Utatu Mtakatifu katika Mungu mmoja. Hivi hawatambui kwamba Mungu Baba ndiye aliyetuumba, na Mungu Mwana ndiye aliyetukomboa, na Mungu Roho Mtakatifu ndiye anayetuimarisha na kutusindikiza, na hata tuthubutu kukiri kwamba Kristo Mwana wa Mungu ni kweli Mungu mmoja na Baba yake wa mbinguni. Akizungumza mara baada ya adhimisho la misa hiyo takatifu ya sherehe ya Utatu Mtakatifu, Padre Arnold Toy ameeleza umuhimu wa Utatu Mtakatifu katika maisha ya kila siku ya Mkristo. Na kwa Mkristo, sherehe hii ina maana kubwa sana, kwa sababu Mungu Baba ndiye aliyetuumba, Mungu Mwana ametukomboa, Mungu Roho Mtakatifu anautakasa kila siku. Kwa hiyo, na Utatu Mtakatifu unajifunua kwetu kupitia kazi zake. Ndipo ambapo tunaweza kusema kwamba Mkristo anapaswa kutambua nafasi ya Utatu Mtakatifu katika maisha yake kila siku, ili kuenzi utatu huu kwa kuishi maisha yanayompasa kama Mkristo, kwa kufuata maelekezo na maonyo ya kimungu kupitia maandiko matakatifu, kupitia maelekezo yanayopata na viongozi wa dini, makuhani, lakini vile vile katika mafundisho yanayofunuka katika katekisimu ya Kanisa Katoliki kwa ujumla, na kuonyana sisi kwa sisi tutaweza kuenzi Utatu Mtakatifu. Nao baadhi ya waamini walioshiriki katika adhimisho la misa hiyo takatifu wakawa na furaha walionayo katika sherehe hiyo ya Utatu Mtakatifu. Kiukweli tumejisikia vizuri, imani imezidi kuongezeka ndani ya mioyo yetu, kwa sababu siku zote tunaambiwa tumkimbilie Mwenyezi Mungu na maandiko matakatifu yanatuasa hivyo. Kwa hiyo, yani kiufupi, Dominika hii ya leo ya Utatu Mtakatifu, kwangu mimi binafsi moyo wangu umefarijika. Magumu yote nilokuwa nayo moyoni nimejikuta na yakabidhi kwa Yesu wa Ekaristi, na moyo wangu unarudi nyumbani ukiwa safi. Hata mwanzo wa ibada jinsi ilivyoenda, misa takatifu ambayo imeongozwa na Baba Askofu Mstaafu, kwa kweli imekuwa ni ibada yenye chachu, yenye kutupa mwamko wa imani katika maisha yetu ya Ukristo na Ukatoliki. Jumapili ya Utatu Mtakatifu ni siku kuu ya Ukristo inayoadhimishwa na madhehebu kadhaa
kama vile Kanisa Katoliki, ili kutukuza fumbo la Mungu aliye mmoja katika nafsi tatu, kadiri ya imani iliyofafanuliwa na mitaguso ya kiekumene. Nikiripoti kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, mimi ni Pasco Tuliano.